Tutulie tafadhali mama. Tutulie tafadhali. Hello. Are you please? That's you. Asapa, Namapia, Olto, Isiko, Mat. Na mijaribu kumalia kutatwini kile resources kuleza kutikunia naso katika hili wazee. Na wazee wamekaa chini wamegana mara nne. Kizima kule kwanza tutafanya registration baadaye. Old Town na Kizingo. Hizo ni mitaa ambapo ndio maaluma ya vilikana katika Old Town Kizingo wat. Na upande wa Kizima inaanza pande ya stage wa Malindi Palace. Unajua Steja Malindi Pakistan. Sema somo kwanza. Hasa Steja Malindi Pakistan inakuja paka kona ya kinika paka kuna wale kutuwa kinisi mdogo ule. Na kwa hivyo kisima, nenda paka kusiana la. Hasa upana kusiana la, na kisima, kuna batu, kuna bahari. Upande wa chikamu, kuna spisa, na kwa hivyo kisho. Hasa tukikukulia mandugu kama nikiko. Naomba awa engineer, sound engineer, kama unezongeza sauti ya huyu. Mpeyo mic yako. Mpeyo mic yako. Sisima, umeidentify two main resources ambazo za kutumia sisi. Ambapo ni Mangrove Forestry. Anaeka kando. Na hospital, ambapo ni e-commerce, ambapo hospital kuna hati. Mupet nyingi sana pale. Ambapo tuza kutumia ya space ya hospital kujenga vibanda kusaidia community. Na Mangrove tunaweza kufanya forest tree planting ambapo itasaidia katika environment conservation ya bahari. Tukija upande wa Kibinda tumeidentify resources kadhaa. Tumeidentify land sites ambapo meli zinakuja kutusaidia kushukisha mizigo midogo midogo kama kuni, mikoko, samaki. Hapo pia tumejua kama boat building industry ambapo inaendelea katika Maduba. Lakini tunaweza kuwa kwa upgrade na tukapata hiyo resources na tukajipatia kidogo kama sisi community. Hapo pia kuna kama public beach ambapo inatumika Maduba kama public beach yetu ya Old Town. Na hivyo tutaangazia vile tutaweza kuendeleza kama resources yetu. Hapo kija Old Town tunapata kuna port ambapo ni Old Port, kuna fishing market na kuna pia commerce industry ambapo inaendelea Old Town. Commerce industry ina maana nini? All business SMEs or large scale ambapo iko kuanzia marketi paka chini kikokoni ambapo tunaweza pia kujivunia resources zetu. Alafu pia kando na hapa tuna uwanja moja kwa Makadara Ground ambapo uko Makadara hauna maendeleo yote mpaka sasa hivi. We'll think about this ground, how we can develop ourselves and get something from it. Alafu fasi ya nne ni Kizingo. Kizingo tunajua inaanza hapo Giza mpaka Mama Ngina Drive yote huko. Kiangalia sana katika hii Kizingo ni institute za serikali, hospitali. Lakini main sector sisi tunachukua kama ni nini, tourist destination sector ambapo tunaweza kutumia kama tourist, ni kipigio cha uchumi kwa sisi kwa sababu visitors, kuna mabadina na kuna vitu vingine specific kidogo kama airport Swahili ambapo kuna kazi inaendelea hapa ambapo yeye ndio kwa resources. Sasa nadhani mtoto kwenye swali atakuuliza bahari vipi? Naam, bahari vipi? Bahari bali kwa bahari ya njia bridge mpaka feri crossing kade ambapo hiyo inachukua nini, ni blue economic zone yetu. Kuna faida kabisa sasa blue economy ndio tuko kwenye trending hapa au tunaendelea vipi blue economy? Sawa, bila anda wewe kwa sababu Faita kusani poe. Hilo swali ingekuwa ni wali. Faidika.